Pima waya wa float switch urefu wa 0.6 mita. Kuanzia sehemu ya kuvutia maji ya kwenye pampu, pima urefu wa 0.6 kwa mita na kwenye nyaya wa umeme na ondoa gamba la nje. Kata waya wa neutral mara mbili kwa ajili ya kuunganishia kwenye float switch. Chana waya wa float switch kama sentimita 5 na kutoa gamba la nje. Kata nyaya ya blue kutoka kwenye float switch ili kuwepo na kiwango cha juu cha sensor. Unganisha nyaya mwekundu kwenye nyaya wa blue ya pump. Tumia utepe wa PVC kuweza kufunga na kuziba vizuri kwa kuzungusha na pliers. Unganisha nyaya mweusi kwenye sehemu ya pili nyaya ya blue ya pump na kuishikiza pamoja. Kisha funga na kuziba na utepe wa PVC. Unganisha waya wa float switch na wa pump kwa kutumia utepe wa PVC. Kata ncha za ukingo kwa kisu. Weka vizuri ukingo kwenye maungio. Ziba pande ncha kwa kutumia utepe wa PVC kuzuia joint resin kutoka. Ilaze sehemu bapa. Chukua splicing kit na utoe resin ndani yake, toa flap zinazotenganisha resin na ukoroge kwa dakika 4. Mwaga joint resin kwenye ukingo, usubiri mpaka ikauke. Itachukua muda wa masaa 8 ili iweze kukauka vizuri.